Naitwa Mohamed Parpia, ni mkurugenzi wa kampuni ya Zara Solar iliyoko mjini Mwanza katika mtaa wa Nyerere Road. Vitu vyote ambavyo Chloride Solar wanaweka mimi wa navyo hapa dukani. Mfano, panel, battery, charge controller, inverter na kadhalika. Nishati ya jua pia inaitwa nishati endelevu. Kishafunga hiyo una gharama za kila siku tena. Kwa wateja, kitu muhimu ambacho wanatakiwa zingatie ni ubora wa vile vifaa. Kama kuna changamoto yoyote, unakuwa tayari kuja kutusaidia. Mimi ninaposikia jina la Chloride Solar, najua ndio suluhisho la mwisho kwa vifaa vya sola nchini Tanzania.